Wanama, wanacho wangu, watukufu waene jinji la baraka na salama la moroni, wadhani wangu, assalamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuhu. Kwezi, chomoroko wako beja nani, haku. Eja, mweja vanu, mea msikitiho, Eze gazi na dozio na bala, zarendeha. Kuni, ikazi kaubaza omji wa moroni, ikaubaza etia, gazija kaubaze kwa moroni. Eze gazi izo, eka mkwaveze, gazoreje, eka kazi na doenda, ze wawaziro za gazokaya za matelezi. Hauka moroni, unumji wa nazi, Ubaigele dina la lomji mbrako ukango. Moro. Karo nao, ubago imta na nivala, eka mduke hulangu angalio, zo salon de te, zako elizo kabano. Ezoka mjiwa wabuma, wastara, wabuwa joka huja, wangalie, waone tarehi, tazi lomji ni. Moro. Kwezi, pijaman lelo, kamzoza rime habano, Les évotis au Kaukaya, un fumbili jao. Un fumbili jao, ou à Comor, ou à Gazigao Susan, ou à Pawa, ou à Newatungue, Daina, na Candida, Mengomini, na Watsan, Yani, Berzani, Dili, na, monsieur. Qu'est-ce? Kabila, on a armé les évotis, Mimi, on a tendu à nous jouer, et la Mugatsu en Gabi, armé Fiahad. Kabati, nous jouons, et Kawaïda, ou à Comor, ou à Lido. Roa kweli roa ndrabu. Kitu hanza kituwe. Yono voku. Ika wangu wanda kwa huwisi. Karina mtu wangu ika wangu. Kitu wangise. Ika katuzwe. Ika yonke kawaida. Ya. Waangaliza tukufu wahe Facebook FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saa 12 lera za Honula ya Faransani, saa 19 lera za iho Moroni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hamande nemne kaonga mzijuwao yoka na usikolewe inu. Yensi ya hatu ilatishiwa ni mzima mengoni mwema kaim wa kisiasa wa hensi ya hatu. Ilatishiwa ni mzima mengoni mwana wa imani na hamu na huba ya hensi ya hatu. Ilatishiwa ni mzima mengoni mwa huu. Wahema politisia wahensi ya hatu ranziba la hata nabanu. Hafaida ya hemaranya ilatishiwa ni mzima mengoni mwandu ikao. Wandu wa siasa ikao. Wota uwaza hauzile jaidingoni. Nweza hemaranya zende usoni. Ilatishiwa mengoni ni mzima wahandani harimwensi ya hatu ikao. Yaka na dhamana za uraisi. Yazichililia habo ya ukana. Izu ya kaufikiri hafaida ya hemaranya kazi jaka mkinishihe. Prince Dali Kemal. Badingo ya dunia osikolewe inu nyonti pianga mzijuwa ya okana. Prince Dali Kemal, we mrika o hawanaze mbana za kisiasa za ahe ranziwa la hata nabanu. Indemana ikao, wakombe wakisiasa, owana wakisiasa, emadhamana waheze jani bumbali na mbali. Nane marani ya yonti pia yahe ekomor, wahisi umlawa wa Prince Dali Kemal, kwa turanti ujitamka ili uveha umhonu atranga, nana humdande oma jumaizu ikao ndo yafanya. Gamindamine mhu wahe opposition républicain, e chef wahe opposition républicain, Salim Saandi wahe parti Al-Kamar. Haregesha bahashinu ha mara ya handani ya kiamandu, habu ya ukana harmaize voti za huisazinu, haka harmaze mbwana daena Prince Dali Kemal, habu ya ukana ngu amini ya ukana Prince Dali Kemal, nzima mengoni mwema kaimu wa kisiasa wahe yonzi hatu, habu amini ya ukana Yekomor ilatishiwa ni mzima mengoni, muwana wenza hima na amani na huba, Ya hensi hatu. Bwana Salim Sandi, salamu alaikum. Mwalaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Prince Dali Kemal, hafariki dunia osikwale wenu, hazalwa muhashivi na majana shenda na mwamiraru na nane, hafariki dunia muhazwi zili na ishirini. Esha latishiwa, owa kumoro latishiwa ni mruhindi. Kwezi watukufu angalizi wa Facebook FM, salamu alaikum hamara ya vili. Sirengesha bahashinu, ni jenive humono watanga harma emaranya wa Komori harma e famille ya prince Sedali Kamal e harma
et Daula ya Comore. Sifanya kusudi, sandisa et omaji hangu harmoni maraya wa Comore, okaya arhem, mzewa hangu, suki wangu, prince Dali Kamal, hama dehelim juwao, ye hakamungun, ni mesampanga wa siyasa, ni madhoma na wa siyasa, wakahanza inti ya hatu. Yonde manuka ya yeye, hata uwa, ni faida ya hemaraya, hana faida ya kinafsia. Harmwa ni madhwamana wabaki ardombo kamze wa hatu Sedashi Masidi Hassan unajalie ya humu hende kamgwa wende inshallah ta'ala shasi siri jao marumbo mungu rirenge zetu abia ne rirenge mfano wa hewa ze wa hatu wa mze wa hatu Prince Sedali Kamali Sisi rijao, marumbu mungu, ovahanu, ya hansi, rijuse yavo, riheze komo riju, vadina, no wanyanyasi, wakombe wa siyasa, wajao, no walio. Hamande heli mju wawo, mzi wahatu, hakanze maranya wa Komoro, hana enafsi ya yahahe, hukaya kadumbidi hazonesa, hachililia de dhamana za serikali za waziri ya kanizo hafaida ya hemaraya hiyo ndiyo maana kwa leo tirangeshwa bahashinu we mzee wa hangura dunga na mahashirini ya kamili tirangeshwa bahashinu ni mrande homage ni mwone se murwa wa hangu na minae mrudine onese ukaya yensi ilatishiwa ni mru dhamana ya kanzenti ya hatu Salim Sandi, makati ya mwisu ya nuhu kakaribu haku na almarhum Prince Dali Kamal. Omsumu wa urenga na usoni mwa mkombe wa siyasa hamando hii hukanga rujoka na anga. Mengoni mwa wana wa siyasa wanyumeni ika ondo mheyao harumaye nsi ya basa inu. Shaho hindi mgoho webe hati hukaho tuwaini mwahe madhamana wahe yonzi ika o madhamana wa kisiyasa wa kihali. Omsumu wa urenga na Prince Dali Kamal wanzuke mfano. Urengi ya Prince Dali Kamal ya kaza hauo mbao ni madhamana wa siasa leo mrengo mfano wa Prince Dali Kamal hindi hamande heli na zamba mze wa hanguru ridungana ngasina maha 20 ridungana humadoni handogo zahazi za maisha rija ritsangana rangu 2014 ndongo za mahadisi ya siasa hakunika zifikra za hahe timla shawiru wakati na kote kandidaturi ya hangu 2016 ye mungu nino waze wani sedia wani tanziani harma isi asa njurenga mfano hanabiyo kaya kombe la siyasa msampanga wa siyasa ye kadota wa tanzeni fanya heni zo fanya ta heni wakati udokaya umarangweni utiparola wa umarangweni mfano maraba menji mnyasi Salim Sandi ikawa ngarjoka na wende raisi wahe wende chef wahe opposition republicain hamande mnekao zamba wende mhu wahe parti Alkamar ima katia mwisu yanu ima sampanga wahe siyasa ya Komor wanwika ondo wania ya Komor harumwe maha mili ya mwisu inu wadungu ngwaro hao harumwa eletengu kasumfanya ni uhara ni wana wa siyasa ya kondo mwe yao leo yoka na wala andrika ondo wa komunikanezi nyaswiha wala andrika ondo wa makaudunga zenzia za hao wala andrika ondo wa kanahamu na huba ya hiyonsi nguwa ujuma uroha na hunu ni majale omhe yao kamtushu dudunga baleka ndo wakaya kamtushu na kawe relevu ya hao raha kabati ondo wajuka ushinda wane relevu hauka wawo wakabazima jana na lewa manga ronao ya wakana bandhu ya hanyu besema kamjaka huishaze na swaha za hao waze wa hanyu wakisiasa komunikani Hama deheli wa zamba ilatishiwa wa haunu na waze wa hatu marahemu mze bazi, marahemu mze mutuari. Donc waze wa hatu wao
Mzawara Abdala alimdujaye Mzawara wapi ana alimdujaye onsi pia donc wazee watu wafanya nguzi nji isha imbanungo watu shinda ware hansiza luka kwa japanga wana waje maudu wa warenge zihazu banu wazee hansi donc yo tinda waweche isha harmoi imalezi hatu harmoi komori owalio kwa tushinda wapanga irolevi ya maudu itomaye ya maudu kwa, japa, donc, kwa japanga hau nini matuko isha ze nasuya haukarono alimdujaye haka na jamnazi Ruhunu wandu wenji, ikawo wakana wanahao, rekade ze party, rekade wandu waka wadunga, washinja. Ebe banu, watupanga nda hao, haundu waka upangiwa, waka upangu, watudunga ze nyasuya. Anu, mwanama Badru, wakati munu tundu wakati undu wa chenu duwe siyasa, unese shati jani, ni kenti, ni rande omaji. Hamukutaswa mufidi, nami. Mzee wangu Prince Dali Kamal donc ngardu mi hamade heli na zunesa wazee wahatu marhemu wa hendo mahunu nimefikira ya hangu dokaya kwa japanga harmonao mathalani harmali le jiji la Nambule ngasina waziri woka japanga ya maudu ya hembude ngaramona ule jijile tsandale namna hiyo Salim Sande andar tinjarmo nchama ndongo za siasa wakanga sarma wafati wa Prince Dali Kamal embu ja Dali Kamal watonia wa hayonzi ndikao harumia emenshahe harima opposition harumia menshahe no umuru wahe hawani ya zihaki zaha emaranya yemdo mando ilo ya roha esha lazimu ya daula kusema mando mando hindi ya merite ndongo hindi nyaba sandi bandasa haba dunga dunia embu ja Dali Kamal a mérité hommage national dont les minimum vamana msampanga wa siasa waziri makamu waziri Hamada a mérité ce hommage national ya hensi ya himaraya wa Komori harume masiwa yo mara bien sûr maraba menji Salimu Saadi raisi wahe opposition chef wahe opposition républicain Mhuu wahe parti Alkamar hamana emne kwa huzamba e Komori ilatishiwa ni mzima miongoni mwa na wahe yonzi ilatishiwa ni mzima miongoni mwa Sampanga wahe yonzi ilatishiwa miongoni mwa mzima wahe wana wahe yonzi ilatishiwa ni mzima miongoni mwa na wahe yonzi inde maana ikao wonzi wa siasa kwa tsuranti uzungulia kwa tsuranti huja iliwaje wabehe mhunatanga wahao, iliwaje waonese wa Komori juma izo ikao, juma mrika onde ya potele, warumambia na yoka na Prince Dali Kamal. Hazalhani hao muhashihu ina majana shenda na mngomiraru na nane, hafariki lewe inu, muhazuhi zili wa shirini, hakamhu kabli ya yoka raisi, wahe partishuma, shaha tende hakande balozi wa mando, wahe ntia hatu kula ya Faransani, wajau, Hatende hakaya wajau waziri hakamuhu waheza association za kionashioni huu mfaransa. Hakana waziri wa daula mahamenji ngea kahujado milite harima uwa niyaze haki za kibinadamu. Miadi nga rujom nikani vo 20h30 ranzido masu ya leo ilirifanye ya historiki ya Prince Dali Kamal. Nga rujoka dasina nyimaranya ilirifanye ya historiki ya Prince Dali Kamal juma ya daula haukarjua yokana yensi ilatishiwa. Ni mzima miongoni mwa wana wa Hayons. Asantum. Mwiso ujilaumu, mwiso ujihulumu, mweshi
chilaumu koya hunaezi ya paroti uzulu hau ya roneza ezi toukir mudaki onjizini hala vaze mali haesha zevoti aje arihule mudaki onjizini hala vaze mali haesha zevoti aje arihule voti zega Toma ya zarabu wali aziza Etawe sawa ea kari wa shudia Uri unea kari ya ulia Etawe sawa ea kari wa shudia Uri unea kari ya ulia Zengwa na zaaturi wa nene zalimu Rizi mezenza ya nezende imbia Marhaba minji wangereza tukufu wahe Facebook FM asantu mwanyasi salim sani narombea mwezi mungu kwa hanyo mwanyasi mzoha kulalala mwezi mwa jande kahambuli ya mhono mwema ya mguli ya mbevo insha Allah ta'ala laine mesilamu mtipia hata haina sikur joha aswili insha Allah ta'ala rende rahonda nasina ya mbevo asantu.